والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. ربنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. آمين يا رب العالمين. Leo tena tuko na kitabu Sharh ad-Durus al-Muhimmati li'ammati al-Umma. Maana yake maelezo ya masomo muhimu kwa umma wote au kwa watu wote. Tunaanza na ad-darsu thalithu, somo la tatu, arkanul imani, nguzo za imani. Jambo hili tumelisoma katika darsa tofauti zilizotangulia katika vitabu vingine. Tumelisoma jambo hili katika Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya katika hadithi ya pili, hadithu Jibril, hadithi ambayo imekusanya dini, daraja tatu za dini: al-Islam wal-Iman wal-Ihsan. Kwa tumelisoma pia jambo hili la arkanu al-iman, nguzo za iman, katika kitabu hiki ad-Durusul Muhimma. Tunakutana nalo tena jambo hili. Hii ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kutufungulia mlango wa wanachuoni wengi walioandika vitabu tofauti tofauti vikielezea masomo na maudhui tofauti ambazo zote hizo zinampa maarifa ya kutosha Muislamu kuweza kuelekea Uislamu wake akiwa na basira, ufahamu. Qala Sheikh rahimahullah, amesema Sheikh Ibn Baz Allah amrehemu, ad-darsu thalith, somo la tatu, arkanul imani, nguzo za imani. Akasema katika kuzitaja hizi nguzo za imani, asema arkanul imani wa hiya sitatu, nguzo za imani ziko sita. Antu'mina billah, kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wa bil yawmil akhir, na siku ya mwisho, yani Kiyama.
wa tu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, na kuamini qadari, yani majaliwa, khairi yake na shari yake, min Allah ta'ala, kwa zinatoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Tamam. Haya ndiyo ambayo yako katika matni ya kitabu ad-durusul muhimma, masomo muhimu, kama kilivyoandikwa na Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah. Sasa mikononi mwetu tuna sharh, ufafanuzi wa kitabu hichi. Wanawachuoni wengi wamekitolea sharh, wamekitolea ufafanuzi hichi kitabu, lakini sisi tuna sharh ya al-allama ad-doktor Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badri hafidhahullah, Allah amhifadhi. Anasema al-imanu ashraful matalibi, imani ni hitaji lenye heshima kubwa zaidi. Imani, tuna mahitaji mengi, lakini hitaji la imani ni hitaji lenye heshima kubwa. Ashraful matalib wa ajallul mawahibi, na ni karama tukufu zaidi. Wa a'dhamu al-ahdafi, na ni lengo kuu zaidi imani hiyo. Wa arfa'u al-ghayati wa ambaluha, na ni shahada ya juu zaidi na adhimu zaidi imani. Fabil imani yahya al-abdu al-hayata at-tayyibata fi hayatihi dunya, kwani kwa njia ya imani mja huishi maisha mema katika maisha yake ya duniani. Na kinyume chake ni sawa, kwamba mja anapokosa imani huishi maisha mabaya katika kipindi cha maisha yake ya dunia. Wayafuzu yauma alqiyamati bithawabi llahi alazimi wa naimihi almuqimi, lakini na atafanikiwa siku ya Kiyama kupata malipo makuu ya Mwenyezi Mungu na neema zake zenye kudumu, yani neema za milele. Akasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ameleta aya katika suratul Nahli aya ya 97. Allah asema man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kutenda mema, mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, naye akawa ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, hakika tutamhuisha maisha mema. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, na hakika tutawalipa ujira wao
kwa ubora wa yale waliokuwa wakiyatenda. Tutawalipa ujira wao kwa ubora kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyatenda duniani. Kwa hivyo aya hii ameileta Al-Allama Al-Badri, Allah mhifadhi, akitilia mkazo yale maneno aliyoyaleta kabla ya aya aliposema wayafuzu yauma alqiyamati bithawabi llahi alazimi wa naimihi almuqimi, na atafanikiwa siku ya Kiyama kwa kupata malipo makuu ya Mwenyezi Mungu na neema zake zenye kudumu, yani neema za milele. Tamam. Akasema wa thimaru al-imani wa atharuhu al-mubarakatu ala al-abdi fi dunyahu wa akhirahu la tuhsa wala tustaqsa, na matunda ya imani pamoja na athari zake zenye baraka kwa mja katika dunia yake na akhira yake hayahesabiki wala hayawezi kudhibitiwa kikamilifu kuyajua yote. Matunda yake ni mengi sana. Bal inna kulla khairin yanaluhu al-abdu fi dunya wal akhirah, bali hakika kila khairi anayoipata mja duniani na akhira, wa kulla indifa'i sharra yatahaqqaqu lil'abdi fi dunya wal akhirah, bali na kila uovu unaozuilika, yani anaoepushwa nao mja duniani na akhira, fahuwa min thimari al-imani wa atharihi al-azimati al-mubaraka, basi hayo yote ni miongoni mwa matunda ya imani na athari zake kuu zenye baraka. Tamam. Yako mambo ambayo ni ya kheri ambayo mja anayapata au atayapata duniani na akhera, na yako mambo ya shari ambayo mja ataepushwa nayo duniani na akhera. Hayo yote ni miongoni mwa matunda ya imani na athari zake kuu zenye baraka, impact ya imani. Tamam. Akasema wal imanu ajallu al-mawahibi, na imani ni zawadi tukufu kabisa. Wa a'zamu al-ataya, na ustahiki mkubwa zaidi, kipawa kikubwa zaidi. Wa akbaru al-minani, na neema kubwa kuliko zote imani. Wa huwa minnatullahi subhanahu wa ta'ala ala man shaa min ibadi, na hii imani ni hisani kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka kwa yule amtakaye miongoni mwa waja wake. Kuna ambao wamenyimwa kipawa hichi cha imani, kuna walionyimwa neema hii ya imani, bali wanatamani tu wangekuwa na imani, na pengine wanahangaika kutafuta imani ila hawajapata imani, kipawa hichi hawajapata.
kama